Alizika Simba anapata matokeo mabao 2-0 dhidi ya KMC. Mzalamu unaizungumziaje hii? Hii inatuonyesha kwamba ubingwa ushakuwa tayari, upo kileleni 99.9. Tumebakisha moja tu ili ubingwa uwe wetu, na tumebakisha hii kwa sababu kuna kigezo ambacho kipo. Tumebakisha mechi 3, tumebakisha mechi na Kosi, tumebakisha mechi na Namungo, tumebakisha mechi na Azam. Ina maana huko kwingine kokote tukipata suluhu tu Simba bingwa. Lakini kabla ya hapo, ili utopolo awe bingwa afanye mauaji ya kimbali, sijui atapata wapi, akamfunge mtu 15 20 sijui ngapi atapata wapi, toka kaanza kafurukuta ushindi wake kigoli kimoja. Kwa hiyo wana Simba wote sasa hivi tunawashauri tu, kama kwa sababu tunakwenda kuinua makwapa, wana Simba wote wachezaji na nani, kama mfano kweli hawajanyoa nywele zao za makwapani, watawakwaza watu kwa sababu tunakwenda kuinua makwapa. Kwa hiyo wanyoe, ili mradi tutainua makwapa suni tu kuchukua ubingwa. Kiwango cha Simba leo dhidi ya KMC unakizungumziaje? Kiwango chetu ni kizuri. Kiwango chetu ni kizuri, wewe umekiona, watu wanawaona, na mechi zote tulizocheza za kimataifa za wapi, kiwango cha Simba ni kizuri. Target yetu sisi sasa hivi kwenda kulipa deni la Mbulu Kigoma. Hii mechi ambayo imepita mliocheza na mtani wenu Simba ilifeli wapi hasa kwa kuweza kukubali kichapo cha bao moja? Ile mechi tushaimaliza. Tulipokosea tumekosea, wachezaji walipokosea wamekosea, tumeamua kusamehe kwa sababu hatukuwa na cha kupoteza. Hasira haipo sana kwa sababu hatukuwa na cha kupoteza, ila hasira zetu tumeweka Kigoma. Kigoma tunaenda kufanya mauaji ya kufa mtu, na mauaji haya yamefanywa sana kwa sababu haya mauaji tunayofanya Kigoma ni kwa ajili ya Mama Samia. Apokee zawadi yake mapema kwa sababu ana miaka midogo ya kuongoza nchi hii. Kabla ya uko mbele hatujajua itakuwaje. Kwa sababu tukiangalia Nyerere alipokea goli 6 hapa, tumempiga mtani wetu. Tukaja tena akapokea Mwinyi goli 4, akapokea Mkapa goli 4, akapokea Jakaya 5, akapokea Magufuli 4, pamoja alichelewa sana lakini alipokewa. Umeona? Wao kwa kuwa wanasema kwamba Yanga akija rais wanashinda. Sasa Kigoma rais hayupo. Zawadi ya Mama Samia tunaitoa Kigoma, tunamletea huku. Kwa hiyo tutakapokwenda Kigoma ndo tunaenda kumpa zawadi Mama Samia. Kwa hiyo tunawaahidi kabisa wana utopolo watalia na kusaga meno, kwa sababu wao tunajua kabisa sasa hivi wanajinasibu, na wakishawishiwa na baadhi ya wachambuzi na nini, wanasema Simba wamemfunga misimu 3. Sisi wana Simba tunaijua Simba yetu. Hakuna, sisi hatujafungwa na utopolo misimu 3. Labda tukwambie tu tarehe 29 mwezi wa 4 2018 sisi tumemfunga mtani hapo kwenye ligi. Elasto Nyoni anafunga cross iliyopigwa, faulo iliyopigwa na Shiza Kichuya. Tarehe 16 mwezi wa 2 2019 Medi Kagere katetema hapo zidi ya Ramazani Kambwili ya IST, kama unakumbuka. Sasa hii misimu 3 hawa wachambuzi na nyinyi waandishi wa habari mnatutoa makosa, mmeyatoa wapi? Yanga ya sasa hivi, yani huyu utopolo msimfatishe, kwa sababu mkiwa mnamfatisha maneno mengi kama Mwali Kigego. Umeona? Kwa sababu sisi wakati anacheza yeye anachukua msimu mara 3 mfululizo, tulikuwa tunamanganyua muda wote, lakini wakawa wanasema nyie furaha yenu kumfunga Yanga tu, lakini ubingwa tunachukua sie. Sasa hivi sasa yeye katufunga hii misimu 2. Umeona? Sisi tunamfunga yeye anakuambia nyie mtachukua ubingwa, amchukui. Sasa huu ni utoto. Ndio maana tunasema sisi kizalamu, kobi na umoto ni devu yokokwa, wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Sisi tutaendelea kuwamanganyua. Kwa hiyo tukutane Kigoma. Bwana, tunajua kwamba kuna mechi 2 tena ambazo mnakutana na mtani wenu. Ni kwamba kuna ngao ya jamii, lakini pia kuna finali ambayo mnaenda kucheza kule Kigoma. Lakini kuna mzee mmoja anasema kwamba mkizembea atamipiga zote. Mzee huyo nadhani unamjua. Huyo mzee ni maneno mengi tu. Hii iliyotokea hapa kama kunguru kumnyea binadamu, mavi anakuaga yanapeperuka sometime, hata kama uko kule anakuja, sio kwamba kalenga. Wanajua sisi tumecheza ile mechi, timu yetu ilikuwa dhaifu kipindi cha kwanza, baadhi ya mchezaji tulimuamini lakini ametuangusha. Kwa hiyo sisi tulivyoingia kipindi cha pili, umepigwa mpira, hatukuweza kuwafunga. Ina maana wamebahatika wao kupata matokeo. Ina maana huyo mzee mpili kama yeye ni fundi
vizuri, mimi sidhani kama ubingwa wa VPL hawautaki. Wangefanya, kwa sababu Simba tulibakisha mechi 4 pamoja na hii. Sasa hivi tumebakia na 3. Tungeanza kufungua hii mpaka zile 4, alafu mwisho wa siku wao wakashinda mechi zao 2 wawe mabingwa. Kwa hiyo mzee, mpira si lolote si chochote. Tukutane Kigoma tukamuonyeshe mpira ulivyo. Bwana Msalamwe. Naam. Unaposema kuna wachezaji uliowaamini afu wakashindwa kufanya walichokifanya katika mchezo wa dhidi ya Yanga, tuma hiyo unahisi ni mchezaji gani ambaye aliaminiwa? Sio shutuma. Tunasema si mchezaji anapofanya vizuri tunamsifia. Mchezaji wa kwanza, mimi huaga nasema ukweli wala asifichi. Mchezaji wa kwanza ambayo tunasemaga ana perform vizuri na mchezaji ambayo ameusomea mpira ni Erasto Nyoni. Alipewa nafasi hakuperform vizuri, alikuwa anapiga pasi za nyuma, baadhi ya mashabiki alitukwaza. Ina maana kama naniu tunasema kwamba tumefungwa, yani ule ushindi ule yeye ndio ametusababisha sisi tusishinde. Amefanya vibaya ambayo haijawahi kutokea. Erasto kila anapocheza mpira huaga anafanya vizuri na mashabiki tunampenda kweli kweli, lakini ile mechi hakuweza kuperform. Sawa. Mchezo Kigoma ni mchezo mgumu sana, lakini historia kwenye FA inaonekana Simba ni wababe sana, lakini Yanga wanaenda kwenye mchezo huo wakiwa wamekufunga goli moja. Huoni mchezo unaenda kuwa mgumu zaidi kwa upande wako? Hata kwenye ligi alitufunga goli moja, lakini tukaja kwenye FA tukamtia 4. Yani hiyo ndio inakuwa Kiswaswi bin Kiswaswi cha Abubakar Swadik. Alitufunga moja tukamtia 4. Kwa hiyo sisi kashatujeruhi. Tunachokwenda kufanya kule ni mauaji ya kimbali. Wajipange wasinaniu, lakini kule tutakachokifanya ndio tutakuwa tumemaliza kabisa shughuli. Asante. Mechi ya Simba na KMC kumalizika, matokeo mazuri kwa Simba, mabao 2 kwa 0. Tunaye Bigi na baadhi ya mashabiki wengine wa Simba tupige nao story kuhusiana na mechi hiyo. Bwana, inakuwaje? Bwana, safi tu. Kwanza ongeleni kwa kupata matokeo mazuri. Asante sana. Unazungumziaje ushindi ambao mmeupata leo Simba? Ni ushindi mzuri, unatupeleka sehemu nzuri, maana tulikuwa tunahitaji pointi 3 tangu mechi na Yanga, lakini bahati haikuwa yetu, tukapoteza, lakini tukaongezewa mlima wa pointi 4. Nashukuru Mungu leo tumepata pointi 3, bado pointi 1. Mimi naamini hiyo pointi 1 kwamba mechi inayofuata sasa tuna muda wa kupoteza, ni mapema tu tunachukua pointi 3 na kwa mabingwa rasmi moja kwa moja. Leo Simba alikuwa bora sehemu gani hasa kuweza kufanikisha kupata matokeo? Ukisema leo alikuwa bora sehemu gani, mimi nasema kila siku Simba bado bora na kila sekta Simba bado iko bora, isipokuwa sometimes katika game inatokea makosa tu, ikitokea kosa tu naitumia unafungwa, lakini haimaanishi kwamba labda eti sisi kwamba tulifungwa labda sio bora, hapana. Sisi tumeshinda leo kwa sababu bora na kila siku Simba bora, ndio maana unaiona pale ilipo. Mechi iliyopita ya Simba na mtani wenu Yanga, kitu gani ambacho unahisi Simba walikosea zaidi wakaweza kuadhibiwa kwa bao 1 kwa 0? Kosa ni moja tu ambao tulifanya na wao wakalitumia wakapata goli. Mimi nadhani kwamba sikuona makosa, kama tungekuwa tumefanya makosa mengi basi tungeadhibiwa magoli mengi, lakini kosa moja tulilofanya kweli wao wakalitumia wakapata goli na timu ikajitahidi kuweza kurudisha, lakini bahati haikuwa yetu. Lakini mimi wote kwa wote nasema ni mpira, alafu sisi nasema alopita si ndio ile tugange ajao, ndio maana leo tumeshinda. Game ijayo sisi na kwa mabingwa, alafu tunakwenda kuchukua kombe letu la FA Kigoma, hiyo haina kupinga. Baada ya hapa sasa mnaelekea mnakutana na fainali na Yanga ambao mtakutana nao tena katika kombe la FA. Hii unaizungumziaje kuelekea fainali hiyo? Sisi nasema vipi, tulikosea hapa tukafungwa, lakini naamini kabisa tarehe 25 sisi nakwenda kuchukua kombe. Yani hilo halina ubishi. Mimi naambia wana Simba sisi nakwenda kuchukua kombe Kigoma, kwamba yani hakuna wakutuzuia, na hilo lipo wazi kwamba sisi hatuendi kufungwa tena mara ya pili. Sisi nakwenda kumfunga Yanga na ninachukua ubingwa. Yani hiyo mimi nakwambia kweli kabisa. Kwa nini? Kitu gani? Kwani Yanga hawatacheza kama ambavyo wanacheza Simba? Simba ni timu bora. Yani inapotokea kwamba tumefungwa tunajua kwamba ni sehemu tu ya mchezo, natokea tunafungwa. Lakini haimaanishi kwamba eti tumefungwa hapa tukafungwa tena kule. Wao wanaamini kwamba wametufunga na kwenda kutufunga tena. Sisi nasema sio kesi. Sisi tunacheza game zetu hapa tunashinda. Lakini sisi tunaamini kabisa kwamba tunakwenda kuchukua finali, tunakwenda finali si kwenda kuchukua kombe. Yani sisi tuna imani ya 99% kwamba tunakwenda kuchukua kombe bila shida. Kiwango cha Mugalu leo unakizungumziaje? Mabao 2 anaweka kambani. Mugalu wa moto tangu aje. Yani Mugalu kila siku. Mugalu ni mchezaji mzuri. Ile inapotokea siku amekosa magoli ni sehemu tu, unajua? Kwa hiyo kama mimi ukiniuliza Mugalu, ukiniuliza kuhusu leo, mimi naona Mugalu yani kitendo anachokifanya kwa Mugalu ni vitu vya kawaida, kwa sababu yeye ndo kazi yake kufunga, na Mugalu ni mchezaji mzuri sana. Shukrani. Asante.
Inakuwaje mzee? Bana poa. Kama kawaida. Kama kawa. Mambo anasemaje? Mambo fresh kama unavyoona. Bwana, game unaizungumzia? Game kwanza tuna raha sana. Kwanza nashukuru wachezaji na benchi la ufundi lote na viongozi wote waliokuwa wanasimamia Simba. Na sisi tupo washabiki kama hivi, tunapenda kusupport timu yetu hata kama tulivyoangusha siku ile. Ina maana sasa umeangusha shilingi, umeiacha tu, utaendelea mbele, utapata shilingi zingine. Hizo shilingi tutazipata huko Kigoma tunapozidi kwenda kule. Kwa baadhi ya mashabiki wa Simba walitegemea mechi ya leo itakuwa na mabao mengi sana baada ya kuona kipindi cha kwanza wamepata mabao mawili, lakini kipindi cha pili watu walitegemea kwamba Simba angekuja kuongeza mabao. Unahisi kitu gani ambacho kimekwamisha hichi kupata ushindi mnono? Hakuna pointi, yani pointi muhimu ni pointi 3, tutakupata goli moja. Muhimu pointi 3, maana tulikuwa na mlima wa magoli kama unavyoona, pointi zilikuwa nimebakia 4. Kwa kama sasa hivi tumebakisha pointi moja. Kwa hiyo sisi tutaki kucheza kwa nguvu kivile, kwa sababu tushajua tayari mwali wa kwetu tushampokea. Na hapo kitu ambacho kilichonatakiwa sisi ni kuchukua ubingwa wa hapa mara 4 mfululizo. Na tunapozidi kwenda, ina maana itakapoanza ligi nyingine ndio tutakuwa tunaanza sasa na magoli na pointi juu. Hiyo ni kama kawaida. Watu dondoshi. Sema bahati mbaya tu kama hivyo unavyosikia kwamba ndani ya nyumba akiingia mama mkwe uwezo kumpiga mke wako hata siku moja, au uwezo kumpiga wewe, mwacha kupiga kikofi, wewe kubali tu, mama mkwe atatoka, tutafanya yetu, tukiendelea kukaa ndani tunamalizana kila kitu. Mama mkwe ndio nani sasa? Mama mkwe Samia, mama yetu, nampenda sana. Asante sana kwa kuja hapa, na huwa kawaida sisi Simba wote tunapenda kuheshimu sana viongozi wetu wakitimba hapo uwanjani. Hapa ni kwa Mkapa, mzee kajenga mzee wetu marehemu Mkapa hapo. Kwa hiyo huwa tunapenda sana wakija hapa, si huwa tunatetea, si wanyonge kidogo ili tufurahishe mwenye bendera yake kama kawaida. Sababu sisi bendera sisi hatuna pale, sio mbaya, lakini kama mkwa hajaja tena kule baba kule, utaona goli 4 muhimu sana. Bwana mzangu, shukrani sana. Asante sana.